wachungaji hawawezi wakaenda mahali ambapo uongozi ni kugombana tu. Na mimi hili nataka niliseme kwa dhati. Wangu viongozi, pataneni. Pataneni. Kila kiongozi ana grupu lake. Hili grupu la nani, hili grupu la nani, grupu hili haliwelewani, grupu jamani. Ifike mahali tupatane, tunawacheleweshea wananchi hawa maendeleo. Mimi ni wenu wote. Ninayasema haya kwa uwazi ndugu zangu wa Mtwara. Ili kama pako mahali tulipakosea, tuparekebishe. Na nimefurahi kuna viongozi wa dini hapa, mashehe, maaskofu, mapadri, wachungaji. Kwa vile hawa wanaogombana wengine ni waumini wenu, waiteni muwapatanishe. Palipo na mapatano pana Mungu. Mimi wote wa Mtwara nawapenda wote. Lakini saa nyingine mnachongeana ninyi wenyewe, nashindwa hata namna ni ya kuamua niamue lipi. Ukitaka huyu unakuta amepigwa dongo we, na nao wanaompiga dongo ni watu wa Mtwara. Unaangalia labda huyu naye anapigwa dongo we, wanaofanya hivyo hivyo ni wa Mtwara. Unatupa kazi ngumu. Wenye kusikia na wasikie. Wenye kusikia wasikie. Wapo wengine tumewafukuza hata kwenye chama. Wapo wengine tumetoa makaripio. Kaeni basi Mtwara, mtuletee mapendekezo hata ya kusameheana. Twende mbele. Utakuta mwenyekiti wa zamani haelewana mwenyekiti mpya, haelewana mwenyekiti wa miaka hii. Ya nini? Sijasema wewe mwenyekiti, natoa mfano tu wa wenye viti. Unakuta mbunge huyu haelewani na mbunge huyu, haelewani na mbunge huyu. Tuyamalize Mtwara, tujenge taifa jema. Tuna changamoto nyingi katika mkoa wetu ambazo yanahitaji maendeleo. Na mkoa huu serikali yangu nimeamua kuubeba. Uwe mkoa wa mfano. Ninakumbuka nilivyokuwa nikilala barabarani wakati natengeneza barabara ya kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara. Mara daraja la Mabuji, mara daraja la wapi, nafahamu kote huko. Ninafahamu madaraja haya.